chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza mheshimiwa spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Bandi. Mheshimiwa ndugu spika, umeona wazi wazi makamu wako bwana spika amepeana kamusi kwa kiongozi ya walio wengi na amewacha kiongozi wa wachache. Bwana spika, hii naona ni ubaguzi katika bunge. Na hiyo ni ungwana kweli bwana spika. Bwana spika, niko na lingine pia ambaye nitampelekea ndugu yangu mkubwa wa walio wachache, kiongozi walio wachache katika bunge hii. Basi waheshimiwa, waheshimiwa bunge, naomba kutoa hoja ijadiliwe. Kwamba bunge hili lidhirie ripoti ya tatu ya kamati ya utaratibu wa masharti ya bunge kuhusu utafsiri wa kanuni za kudumu za bunge la taifa kwa lugha ya Kiswahili iliyowasilishwa mezani mwa bunge la taifa Jumanne tarehe 29 Oktoba mwaka huu na kuidhinishwa leo toleo la Kiswahili la kanuni za kudumu za bunge la taifa, na vile vile kuamua kwamba kanuni za kudumu za bunge la taifa kwa lugha ya Kiswahili zianze kutumika mwanzoni mwa kipindi cha 4 cha bunge la 12. Nidhamu bungeni, nidhamu. Hakuna jambo kama kuweka swali. Mheshimiwa Pukose, ngojea watu wapate fursa ya kujadili mswada huyu. Mheshimiwa kiongozi walio wengi. Mheshimiwa spika, nasimama kuunga mkono hoja hii. Kama tulivyosikia, ripoti inayohusu kanuni za kudumu za Kiswahili. Shukrani na heko zangu kwa kamati ya utaratibu na masharti ya bunge kwa kuleta hoja hii. Mheshimiwa spika, namshukuru katibu wa bunge na jopo lililotayarisha kanuni hizi. Hii ni hatua muhimu sana. Hoja ya nidhamu kutoka kwa mheshimiwa Pukose. Kwa nini? Hoja ya nidhamu. Hakuna nidhamu gani tena nimekosea wapi? Naomba ni utaratibu, ni utuambie ni utaratibu gani ambao mheshimiwa bwana spika. Kwa hadhi na dhatimu yote, kiongozi ya walio wengi anasoma badala ya kujadili mjadala huu, na nafikiri hiyo sio sawa. Mheshimiwa,
speaker, inakubalika katika kanuni za kudumu za Kiswahili katika bunge hili la kitaifa, ili uiangalie yale umeandika na ukiongea na wenzako katika hii bunge. Lakini mheshimiwa spika, bahali yake hii mtu ni mtu wa kusumbua watu. bahali yake hii mtu huyu mheshimiwa wa Endepes, bahali yake ni mtu wa matata. Lakini mheshimiwa spika, mimi nataka nipongeze na nishukuru katibu wa bunge la kitaifa na ile jopo ambaye ilitayarisha hii kanuni hizi. Hii ni hatua muhimu sana katika historia ya bunge hili na katika historia ya nchi yetu. Mr. Speaker, I'm on a point of... Nimesimama kwa hoja ya nidhamu. Mheshimiwa Speaker, nimesimama kwa hoja ya nidhamu. Mheshimiwa Speaker, katika kanuni ya 80. Standing order number 80. Kanuni ya 80. Mheshimiwa Speaker, unaruhusiwa kuangalia ile kitu umeandika kidogo, lakini huwezi kusoma. Mheshimiwa Speaker, lazima ufanye hiyo hoja itumike, kwa sababu kiongozi ya wengi ni kama anasoma taarifa speech. Lakini mheshimiwa speaker, kanuni ya 80 ya bunge la taifa inasema unaweza kuchungulia, kurefaa kuchungulia, lakini sio kusoma. Mheshimiwa speaker, lazima tufuate kanuni. Tayari kanuni imeshageuzwa kwa Kiswahili, lazima tufuate kanuni ya 80 ambaye unachungulia ile kitu huko naye, lakini uweze kusoma kama hotuba ya unatoa hotuba. Sasa kiongozi ya wengi anatoa hotuba ndani ya bunge, inafaa asome, aseme bila kusoma, achungulie tu, na hiyo imsaidie kidogo. Mheshimiwa speaker, wahenga waswahili walisema usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao. Mheshimiwa, nitarudia. Mheshimiwa speaker, wahenga walisema usiache mpachao kwa msala upitao. Maajabu gani wewe? Asante sana mheshimiwa speaker, na ningetaka kusema asante kwa kupewa fursa kuongea juu ya hoja ya udhinishaji wa toleo la Kiswahili la kanuni za kudumu za bunge la taifa yenye imeletwa na mwenyekiti wa kamati ya utaratibu na masharti ya bunge. Na mheshimiwa speaker, ningetaka kusema ya kuwa wahenga walisema ya kuwa wabara hawaongei Kiswahili na Kiswahili si mdomo chetu. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kuwa ningeomba bwana speaker, mtu asisimame hapa kusema kuongea juu ya hoja ya kutosoma michango. Juu lazima nisome. Mrs. mwenye speaker. Mr. Speaker, ningesema ya kuwa ni muhimu kutafsiri hoja kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, juu Kiswahili ni lugha ya taifa. Tena bwana speaker, nimesema lazima. Unaona bwana speaker, nimesema watu kama honorable Junet ndio sitaki wanisumbue. Nimesema wasisimame wakisema kutosoma michango. Nimesema lazima nirifaa. Na bwana speaker, vile mlininominate kwa kufanya kazi nzuri bungeni, ningetaka nikimaliza pia nipewe nomination kujaribu kuongea Kiswahili. Tafadhali bwana speaker. Bwana speaker,
Lakini najua tukiamua kuongea hoja kwa Kiswahili kila saa, watu wengi watatoroka vile wengi wametoroka. Na ndio kitaeleweka wangapi wanaelewa Kiswahili na wangapi wanatangatanga kwa lugha ya Kiswahili, Bwana Speaker. Na Bwana Speaker, naona imeonekana wazi mchana ya kuwa mimi sitangatangi kwa Kiswahili, naelewa Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Lakini misa, Bwana Speaker, ningetaka tena kusema, lakini mngeniambia kurifa ni nini kwa Kiswahili, ili niambia hawa wacha kunisumbua. Nafanya kitu inaitwa kurifa, Bwana. Kusoma nini? Aya, Bwana Speaker, nimeruhusiwa kusoma dondo. Ni dondo. Bwana Speaker, ningetaka kusema ya kuwa tusitafsiri tu kwa Kiswahili. Lakini kwa vile kuna vijana wengi wa mtaa sana sana wanaongea kwa kisheng, tafadhali tukienda mbele tuhakikishe ya kuwa tumeweka sheng. Na kuna wengi wetu by default sasa tunaongea kisheng. Ukikwama unaongea English alafu unasema mimi najua sheng, lakini ni shida tu ndio unapata ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa sababu ya watu kama mimi tuko na shida kidogo kidogo, wacha tutafsiri kwa sheng ili mimi pia naweza kuponyoka. Bwana Speaker, Bwana Speaker, hoja ya midamo, ningeomba uni protect kwa wale wanacheka bila kustop. Bwana Speaker, ningesema ni jukumu letu ni kuhakikisha ya kuwa Wanakenya wanafahamu yale tunasema kwa bunge. Na ndio sababu nasema ingefaa tutafsiri kwa sheng. Na ningetaka pia kupongeza wana Rwanda juu tayari wamechange, wametoka sio wamechange lakini wameongeza Kiswahili kama lugha ya taifa. Na ningeomba pia Kenya tuongeze French ili ndio tasa tutakuwa na ile kitu inaitwa Pan-Africanism. Wengine wanajifanya wanajua Kiswahili, sasa wajaribu kutafsiri Pan-Africanism, najua wajui. Na mheshimiwa Mr. Speaker tena ni Mr. Speaker, Bwana Speaker, tena ningeomba hata ingawa tunaongea juu ya hoja ya kanuni za kudumu za bunge la taifa, lakini tusisahau kuzuia momonyoko wa ardhi. Mheshimiwa, na tusifanye tu leo lakini tufanye kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondo go. Mheshimiwa, nilikuwa nataka niwaeleze hawa ya kuwa naelewa Kiswahili. Na kwa hayo machache naunga mkono. Asante Bwana Speaker. Mheshimiwa Speaker, nasimama kuunga mkono hii mswada ya bunge kuridhia ya kwamba kanuni yao ibadilishwe kutoka lugha ya Kiingereza kuelekea lugha ya Kiswahili kutafsiri. Jambo la pili, nilikuwa nimekosea mbeleni, nilisema ya kwamba kurefa ni kushungulia. Ni kusoma dondo, nimegundua sahi. Nilikuwa nimesema kurefa ni kushungulia, kumbe kushungulia ni mambo mengine. Sasa ni kusoma dondo, kurejelea ni kurudia. So Mheshimiwa Speaker, mimi siwezi ongea zaidi ya dakika mbili, sitaki kudanganya wewe. Kiswahili yangu haiwezi pita hiyo dakika mbili. Siwezi kuambia wewe ati nitaongea hapa dakika tano ama dakika, hiyo mimi nadanganya wewe. Nitaongea dakika mbili peke yake. Na jambo la kwanza ni kushukuru bunge kwa kubadilisha kanuni hii kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu nataka kushukuru pia naibu speaker. Nimefikiria hii jina speaker hii ni Kiingereza. Nikafikiria naweza kuwa Kiswahili namna gani. Sijui kama mimi nimekosea, nimeona kama ni mustahiki mkurugenzi wa bunge. Hiyo ndio mimi nimesasa nataka kuweka kwa gazeti kama watu watakubali. Lakini Mheshimiwa Speaker, nataka kushukuru bunge kwa sababu hii ni jambo muhimu sana. Kuna wakati
Nilisikia mbunge mwenzangu amesema kuna wale wanaongea Kiingereza mingi huko bunge. Sasa saa hii watu wakuje waongee Kiswahili mingi hapa bunge pia. Mheshimiwa speaker. Hakuna haja sasa Kiingereza. Lakini hii lugha sio vile unafikiria. Kama saa hii wewe unaongea huko kwa matanga ama huko kwa rali. Unaongea tu Kiswahili lakini hujui unasema nini. Kumbe hii lugha kuongea hapa na kuongea huko nje ni tofauti. Hapa inataka kama unajua vizuri sana kwa sababu kuna maneno muhimu ambayo lazima uzungumuse. So mheshimiwa speaker, mimi nataka kusema namna hii. Ya kwamba hii maneno hata imechelewa, ilikuwa inafaa ikuje zamani. So Mr. Speaker, I mean mheshimiwa speaker, hii kanuni ukiangalia bunge ya Tanzania vile wanazungumuza. Unajua hapa kwa bunge iko watu wengi tofauti. Iko watu wasomi, iko wale wamesoma lawyers, ile mdaktari, iko wakulima pia. Sasa wakulima naweza ongea hii Kiswahili namna hii vile wanataka. Na kato ile wale waibaji ya ng'ombe. So mheshimiwa speaker, mimi nataka kuunga mkono hii mswada. Hii ni mambo la maana sana imefanyika katika bunge. Sasa vile wenzangu wamesema, siku moja moja pia tuweke Kiswahili. Kama Jumatano asubuhi, waje watu wakuja hapo wasungumuze Kiswahili. Hakuna haja wewe kuvurutana na Kiingereza. So I mean nasema nimeshukuru sana mheshimiwa speaker na naunga mkono na nimesindikiza hii hoja mbaya sana. Asante sana.